mwisho wa mwaka jana kampuni ya Barrick Gold Corporation na kampuni ya Rand Gold ya Afrika Kusini ambayo wana migodi ya madini DRC, Senegal, Mali na zimeungana kuwa kampuni moja. Na baada ya kuungana kuwa kampuni moja kumekuwa na sasa management mpya ya kampuni hiyo. Na mmoja wa hao watu wapya ambaye amepewa kusimamia Afrika na Mashariki ya Kati ni Dr. William Jacobs. Na baada ya huo muunganiko wa pamoja, sasa mazungumzo haya yamepata nguvu mpya kwa sababu sasa tunazungumza na watu ambao sasa wameungana. Na moja kubwa ambalo limefanyika na ambalo hilo amelieleza ni kwamba makubaliano yote yale tuliyokubaliana Oktoba mwaka 2017 yamebaki kama yalivyo. Moja ya kugawana faida ya kiuchumi 50% to 50%, kuunda kampuni mpya, new operating company, na yale yote tuliyokubaliana yamekubalika. Na baada ya hapo tumekuwa na mazungumzo ambayo yalikuwa yamechukua muda mrefu na wale waliokuwepo, sasa wao wamekuja, tumekusha maliza nyaraka zote ambazo zinahusu utekelezaji wa maazimio hayo. Sasa kazi ya wao ambao sisi haituhusu, kwa sababu sisi katika mazungumzo hayo tumekuwa nazungumza na mtu mmoja tu na ndio tunayemtambua ni Barrick. Hayo mengine anayozungumza yeye ya kaisha hayatuhusu kabisa. Hatumtambui, hatuhusu, hatumjui. Sisi tunayemjua ni yeye, na yeye tumekusha maliza mazungumzo naye. Sasa tumempa kazi ya yeye waje tukamilishe utekelezaji waliotukubali. Na hayo yote yamekubaliwa. Na ni matarajio yetu sisi ifikapo mwisho wa mwezi ujao tutakuwa tumekamilisha yote tuliyokubaliana. Kwa sababu nyaraka zote zimekamilika, hasa ni wao kuendelea kumaliza kwa upande wao kwenye bodi zao. Lakini niseme tu kwamba hii ni timu mpya baada ya kuungana, ni menyeni mpya, na tumewaona ni watu ambao sasa wako tayari kutekeleza yale yaliyokubaliwa. Yote tuliyokubaliana, ulipaji wa dola milioni 300, yote hayo tumekubaliana, na nyaraka zipo, tumezikamilisha. Sasa ni kila upande kwenda kwa vyombo vyake vinavyohusika vya maamuzi ya mwisho ili utekelezaji ukamilike. Na ni matarajio yetu kwamba muda wowote ule tutayatekeleza hayo.